Lakini ilibidi nimewazika Lang'ata sababu sikukuwa na pesa ya kuwatoa hapa hadi nini nyumbani. Si wazazi walikufia ushago. Ushago. Baba yangu kamtoa hapo. Ukampeleka Lang'ata. Mama yangu kamtoa hapo. Sasa uko na pesa gani tena? Si nini nimewambia vizuri shamba ilikuwa na kesi. Na wenye shamba walikuwa wamekaa. Nimeuliza. Mimi nimeuliza kwa nini daktari hakusema hiyo maneno hapa wakati alikuwa anatoa hizo vitu pale. Alafu ndio sasa mtoke muende huko mkuje hapa muanze kuniambia sijui niliua wazazi wako sijui nilieka sijui nywele. Nywele zilipatikana pale mazi kupatikana mazi. Nywele zilikuwa pale. Kwani nini? Nywele ilikuwa imeka huko za nini? Ilikuwa imeka nywele za nini? Nywele nilieka sababu nilikuwa nataka kusaidia huyu kijana. Sasa nywele ni. Kwa hivyo usaidizi wangu sahi sasa imekuwa mimi ndio mbaya. Wacha nikuulize hivi. Wacha nikuulize hivi. Unajua nimejiulizanga na kwanza nimejiuliza hivi swali. Huyu hebu mwangalie tu sura. Mwangalie tu sura. Mwangalie vizuri. Namuona. Unajua ukitaka kujua mtu kama kitu anaongea ni ukweli ama ni uongo, anakaa tunaona? Ni mtu anajificha kucheka lakini anajua kitu anafanya. Deep down huyu ni mtu anacheka. Look, naangalia. Deep down huyu ni mtu anacheka. Na whoever anji mwenye anachekanga kitu akikuongelesha hivi anana ati amekasirika ni ukweli lakini uanga anacheka. Huyu hiyo ni kitu mbaya. Hiyo ni kitu mbaya. Huyu ni kitu mbaya. Unanielewa? Sasa huyu mwanamke hivyo ndio yako. Sasa anaanza kuniambia hapa ati nywele ya wazazi wangu. Ulitoa wapi? Hiyo niliweka pale. Sasa nywele zenye zilikuwa pale. Hata ukaweka ile mbuni imekatwa shingo. Maisha ndio niwamaliza. Hiyo ilikuwa signature ya kifo. Na daktari alisemanga pale akasema hii inamaanisha kuna kifo. Aliona kifo na ndio sasa wewe ulihusika kwa kuua wazazi wao. So what are you trying to tell me? Unajaribu kuniambia nini? Bwana, sitakwambia. She cannot the devil will not explain us herself. Anje ongea ukweli. Ama kama unataka tuje daktari afanye ongea ukweli, unajua utaongea baadaye. Sasa mnataka niongee ukweli. Ukweli gani mnataka? Mimi ile vitu niliaka pale niliaka juu nataka kumsaidia. Sikuweka ni kwa sababu nilikuwa nataka kuua wazazi wake. Sasa sasa hii mnakuja kuniambia nini? Sitoka nimalizana naye hapa. Sitoka nimalizana naye hapa. Anaambia tulikuwa nataka kunisaidia. Kwa open tutoka atakusamea. Sasa nikuwe open nimwambie ni mimi nilikuwa daktari anadanganya sema ndio ama la daktari anadanganya sasa mbona sasa wacha tunikuulize swali hivi hapa iko kitu moja tu itabidi yule daktari akuje hapa ndio ajieleze kwa nini muende muongee hiyo maneno huko nje kwa nini nimuulete hata huyo daktari hapa basi aongee daktari yako safari lakini pia tuweza mpigia simu si atapigwa simu tuapiga simu na utaongea na ukidanganya si unajua kitu anafanya si unajua kitu capable of doing lakini sasa no si unajua mimi sijui wacha sasa tutaona kama hii uganga yako itakusaidia hizo vitu zako zenye umeweka hapa zako sasa weka vitu pale lakini zilimolewa unajua hizo vitu zako zimeharibu msana wenyewe kwanza hata hii yana hata hiyo hata sitaki kuongelea hapa saa hii anji kwa kitu kwanza nataka huyu aniambie vizuri hivi ya kwamba mbona unarushia roho ya nipate pesa isinisaidie. Juliona hizo vitu zako zikabaki fire. Sasa ukaenda ukaambia huyo mganga wako, huyu kijana hizi anisaidie. Lakini pesa anapata wacha ishie kwa wanawake. Nikipata pesa hata shilingi hivi. Mimi hata nashangaa pesa inaenda wapi? Inaenda wapi? Kumbe wewe? Acha kichapa ni yako mfanye tafadhali. Hey! Unataka kuniua? Koroko dietias. Mwangalie. Yaani unataka kuniua? Mimi baada ya kukulea mpaka ukafika. Yaani sasa kwani uliniua? Sasa hiyo umekuwa mkubwa unataka kuniua mimi anti yako. Si aliniua kitamba ajibi. Anti utasema ukweli unajua sitaki tuzungushane. Ukweli kuongea ukweli. Kuja ukaa hapa. Kuja ukaa hapa tafadhali. Kuja kaa hapa. Na usimpige tafadhali mfalme. Anti kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Kweli mfalme. Usiniite mfalme hiyo jina isitoke kwa mdomo wako kabisa. Kweli mfalme. Usiniite. Yaani nimekulia. Don't. Acha ajieleze. Mambo ya kulea toa hapo waje. Go straight to the point. Why? Mbona unataka sasa kurule maisha yangu ndio nataka. Wacha nikuulize mfalme. Kama ukweli, mimi ndio niliua wazazi wako. Alafu ukaletwa hapa ukiwa tayari umeshakuwa mwenda wazimu. Sasa mimi ningekuwa ungekuwa unanisaidia na nini? Si ningekutupa huko nje basi. Kama kweli mimi huko umekamilisha nini yako goals zako za kuweka hizo vitu. Huko umekamilisha kabisa. Ndio maana uling'ang'ana utafute pesa ya kuwe sawa. Na hizo pesa zenye sana tafuta najua kenye yani kenye umempangia si daktari alisema ni yeye amekupangia. Kila kitu.
Ni umepanga kila kitu. Sasa hata mfalme amujaniambia vile kuliendelea kama ulipeana vitu za wenyewe. Sasa wacha hii kuhusu, wewe unajua umenifanyia nini? You know what you have done to me. Mimi nataka unieleze hivi kitu ya kwanza. Reason ya kuwa wazazi wangu, daktari alisema alikuwa anataka mali yetu. Juu aliona wifu wakona mali, si ndio? Yaani sister yako, alimuolewa na mtu mwenye yako na pesa. Ukamwonea wivu, ukaamua kumuua. Ukaenda ukachukua nguo zake za ndani, sijui ukafanyia nini. Babake hivyo hivyo, ukafanya hivyo. Ukamshia roho ya pombe, akaenda akajipata kwa shamba kama amelala huko, akakufa. Na ukamtoa hapo ukampeleka Lang'ata, kumwe kumzika hapo. Na wazazi wote wawili. Sasa kitu nataka nikitoka hapa before nimalizane na wewe. Nataka unipatie uliwazika Lang'ata na Saidi gani? Unanielewa? Si ndio nauliza, unanielewa? Nakuelewa. Uliwazika na Saidi gani? Na why? Yaani haya na kitu kingine. Hii mali unataka. Na hii mali huyu mganga wako ameshinda kukuambia na daktari anasema. Sijui hiyo kitu iko wapi. Niliweka hata mali nilisahau, sijui pia unataka kujua iko wapi. Ndio maana umeniweka close. Nataka uniambie. Huyo mganga wako juu akili yangu mwe confuse. Nataka mniambie mali ya wazazi wangu nitapata aje. Ama kama sivyo tupeleke mpaka kwa mganga wako. Period simple. Kama sivyo tupeleke kwa mganga wako. Juu daktari atatusaidia. Juu daktari ana deal na mambo ya haki na mambo mazuri. Yeye deal na kuaffect maisha ya watu ama kufanyia watu vibaya. Na akimfanyia hivyo mtu vibaya, baadaye anakuja anamrekebisha, anampea tu adabu kidogo, then anamrudishia vizuri akipeana mali ya wenyewe. But yako, kesi yako ndio kwa waganga wenye wanafanya maisha ya mtu nakaa hivi. Hiyo miaka yote amekaa tu hivi akiteseka juu yako. Ni huyo mganga wako. Sasa. Unajua mimi bado swali langu liko tu pale pale. Kwa nini mganga baada ya kutoa zile vitu pale? Unaita nani mganga? Huyu anaugalia ndio mganga wako. Daktari, daktari pole, daktari. Mbona daktari hakusema hiyo maneno hapo? You see, wacha kuepa maswali nimekuuliza. Nimekuuliza swali ya kwanza. Wazazi wangu, Lang'ata uliweka Saidi gani? Ni swali ya kwanza. Saidi ya juu, Saidi ya chini, Saidi ya wapi? Nataka uniambie. Swali la kwa la kwanza. Swali la pili. Unaona? The devil. She smiles inside lakini hapa nje anajionyesha vile ni mzuri. Sasa mimi unataka kusema mimi nafurahia shida zenye unapitia. You are very happy. Sasa hii hata ile kitu najua kishapata hiyo mali. Huwezi kaa na mimi dakika moja. Si ataniua? Yeah, atakuua. Si utaniua? Si utanimaliza? So nataka tu niambie, just tell me, I just want you to tell me. Mbona unifanyia? Mimi hakuna kitu nimekufanyia. Kitu yenye nimefanya, labda nimefanya mimi kama mzazi wako. Ni kuishi na wewe vizuri, baadaye unakuja unanitoroka unaenda. Nakuja kukuona baada ya miaka 5. Yaani hata kama wewe mfalme kusema tu ukweli, hawezi shukuru kwa vile nimeishi na wewe. Tangu dadangu akuache mikononi mwangu. Sasa hivi ndio umekuja tu kunifanyia kweli. Nataka nikuulize swali moja. Ushaona mtu ametoka jela akaambia askari wa jela, asante sana umenilinda hiyo miaka yote nimekuwa hapa ndani. Ushawahi? Hakuna, si ndio? Sababu gani? Sababu prison is the worst place ever. Yenye umeniweka ni jela, the worst place ever. Sasa wewe unataka nikushukuru, Na wacha nikwambie. Ni kama Mungu alikuwa amepanga hii mambo hivi, Hii mali ya Tashi ndio ilikuwa chanzo yangu ya kufunguliwa akili. Nijue ni nini inaendelea kwa maisha yangu. Unajua Mungu akona mipango. Wacha huyo mganga wako. Mungu akona mipango. Unanielewa? Yaani ile ilikuwa tu chanzo. Mimi nikatae kupeana mali ndio nijue vitu. Mimi singejua vitu. Mimi ningejua. Singejua. Sasa wewe bila kuweka time. Lakini no, wacha mambo ya lakini. Bila ku waste time, I just want you to tell me number 1. Nataka tu niambie. Uliwazika wapi? Ni kweli uliwazika Lang'ata? Uliwazika Lang'ata. Kuhusu na maneno ya daktari yenye unasema yanaambatana. Yanaambatana. Ndio juu daktari, huyu ulikuwa unajua daktari, au juu daktari? Wewe daktari anakujua, si amekujua juzi. Yeye amejua je mambo ya Lang'ata? Amejua aje? Lakini ilibidi nimewazika Lang'ata sababu sikukuwa na pesa ya kuwatoa hapa hadi nini nyumbani. Sasa mtu anachukua nifusi aje? Si wazazi walikufia
Ushago. Ushago. Baba yangu kamtoa hapo. Ukampeleka Lang'ata. Mama yangu kamtoa hapo. Sasa uko na pesa gani tena? Uko na pesa gani tena? Si nini nimewambia vizuri. Shamba ilikuwa na kesi. Na wenye shamba walikuwa wamekataa tusizike. Tafadhali anti ongea ukweli. Wajua sasa mimi kitu tafanya itabidi nipigie daktari afanye huyu anti yako ongee ukweli juu. Naona ni kama unataka kuongea kweli sio forward. Alifanya niongee ukweli aje? Uongee ukweli. Unajua hiyo masaa. Alifanya uongee ukweli wote. Utaongea tu bila kujua lakini unapata umeongea ukweli. Sasa niulize niongee ukweli. Sasa kwa kitu yenye hakuna. Ndio nasema wewe umesema ni uongo tunakusingizia maneno ya uongo. Hiyo ndio inamaanisha. Mimi sijasema mnanisingizia. Lakini kwenda kwa mganga ni ukweli nilienda. Lakini nilienda kwa mganga nisaidie ule kijana. Sasa mkianza kuniambia hapa sijui niliua wazazi wake. Si mnajua hata mimi mwenyewe sasa mnani sielewi. Kwa hivyo wewe umekubali ulienda kwa waganga lakini kwa kuua wazazi wake. Hii kukua kuua wazazi wake ilikuwa nikusaidie huyu kijana. Kwa tukipigia daktari hivyo hiyo maneno niliotuambia sasa hivi utatuambia bado. Eh? Acha nikuambie hivi eh. Huyu hakuna kitu kinaongea na yeye. Tafadhali mfalme wacha. Mfalme, mfalme tafadhali. Mfalme. Usiniite mfalme wewe. Nitoke kwa mfalme. Eh? Wacha mbele huyu mtu. Tafadhali ni anti yako. Anti yangu gani? Anti yangu mgani? Mimi ndio familia yako yenye imebaki. Sasa ukiniua unabaki na nani yaki? Unabaki na nani wakati uliwa za ngono wewe unabaki na nani? Hiyo ilikuwa ni accident. Accident ukurushe watu accident. Tafadhali mfalme. Ilikuwa ni accident mfalme. Sasa mbona sitaki kukunda before niambie kitu nimekuuliza. Sitaki kukuvunja. Nataka tu niambie hivyo ndio nimekuja kufanya nini. Sasa mfalme kusema tu ukweli eh. Wewe ni mtoto wangu nimekulea kwa hiyo miaka yote. Sasa leo umegeuka unataka kuniua aki. Eh? Ni shetani. Shetani ni muongo. Sasa hii umeamua ukuje tu uniue. Shetani ni muongo. Sasa unajaribu kunidanganya. You I have nimekulea hiyo miaka yote. Nyamaza. Uliwazika wapi? Uliwazika wapi? Lang'ata sasa gani? Sawa, nitakuja kukupeleka kwenye nilizo. Si story yako niambililie saa hii. Mimi na nitakwambililiaje hiyo miaka yote mimi mwenyewe nitajua nitakumbuka hata ni wapi. Si lazima niende nikuonyeshe kwenye ni wapi. Mimi anasema nini? Sasa ona hata siwezi ongea vizuri sababu unanitishia. Nataka tu niambie hivi. Eh? Mimi ndio nimeingia Lang'ata. Na saidi gani? Mimi niandamana na muaji kwa barabara. Itabidi tuandamane na yeye. Wacha nikwambie. Nyamaza. Ndio atuhakikishie tuone ni kweli. Unaona huyu? Sasa mfalme kusema. Nyamaza. Unaona huyu? Huyu ni mtu mtapanda kwa hiyo unaona sasa tuko na daktari hapa. Mura mtapanda naye kwa hiyo gari. Ndio nasema before tupande kwa gari. Nataka tupigie daktari juu hiyo anti yako eh. Hapana. Unakataa mambo mengi hapa. Hapana mfalme. Basi fanye. Najua nilifanya makosa kwenda kwa waganga. Lakini sasa ndio ila Lang'ata iko hivi eh. Sigeti moja ya kuingia ni. Eh? Si ndio? Kitu moja ya kuingia ni hii si ndio? Sasa nataka uniambie. Wakati uliingia hapa saidi gani mliteremuka? Ni huko chini. Ni saidi ya huku. Ni saidi ya huku. Period. Sasa si ndio maana nakwambia. Eh? Si basi unisikilize jamani. Si unisikilize. Eh? Maana unaniambia? Ndio maana nakwambia. Hiyo ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo lazima tutoke hapa mimi na wewe tuende huko. Ndio sasa at least nikumbuke ni wapi juu hata hiyo geti yenyewe unasema mimi kama hata sikumbuki. Sasa acha tu tuende na wewe tutafika tu huko vizuri ni kuonyeshe. Eh? Kwa barabara ni mimi niandamana na muuaji. Acha ndio nasema daktari atamnyamazisha amfanye kuwa mtu mzuri. Tuende akuelekeze mahali makaburi ya wazazi wako iko. Hata mimi naona itakaa very simple. Sasa hii mwanadamu anaweza kudanganya. Sasa tena muweke kwa daktari. Na mnakumbuka kenye daktari alisema hapa? Unakumbuka kile alisema? Sasa mkianza kuweka daktari hapa ndani. Si umesema unataka tu kujua kwenye wazazi wako alizungumza. Sasa mbona sasa ilikuwa ni swali ya kwanza? Ni sawa, umesema utanipeleka. Swali ya pili ni mbona uliua? Tena niambie. Sitaki story ya tena. Mbona uliua? Why? Mimi sikuua. Si ilikuwa ni accident. Na pombe. Na accident ufanyika. Na pombe. Pombe. Na pombe babake. Kuuliza hivi. Kuuliza hivi. Buka. Sasa tunakuwa mgadi miaka ya 90. Ulimua. Sialikufa kifaa. Lakini sasa tunajua hiyo ni sialikufa kifaa ukweli. Lakini alikunywa pombe kutoka ujana wake hadi 90s. Alikufa.
Lakini ile ni pombe ya kitambo, ile kitu pombe ya kitambo na pombe ya sasa ni tofauti. Si unajua sasa eh? Yaani kitu gani unasema? Sasa nitajuaje nini nani aliyekea babako kitu mbaya? Atakati kae chini achako hata kuongea kwa nini nipigie daktari. Tafadhali keti chini, andiko hiyo kae chini. Hata tuongee daktari. Si umesema hukuhusika na kitu yoyote na umesema hujui story yote sawa. Wacha sasa hii tupigie daktari atuelekeze. So guys, let us call daktari from there tuone kile anaweza kutuambia. Then tutawa update. Keep on subscribing, like, comment and share my videos na mniadvise pia nyinyi mnaona tufanyaje hapa. Nawapenda tena zaidi ya kuwapenda. Bye bye for now.